Sisi kama kanisa tunaendesha, tunafundishwa namna ya kuendesha miziki ya kanisa, miziki ya Kikristo. Na sisi kama kanisa tunazingatia falsafa ya mziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na taaluma ya elimu ya mziki kwa ujumla. Tumepata mafanikio makubwa sana katika kituo hiki. Tunamshukuru sana Daktari Makoye pamoja na watendakazi wenzake, walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla. Tunapata ushirikiano mzuri sana, na hii ni kama awamu ya tisa. Tumekuwa na wanafunzi wengi wa kutosha, kwa sababu na karibia wanafunzi kama 60 ambao wanatoka katika union mbalimbali, union zetu mbili, kaskazini na kusini. Na tumekuwa na watu wengi, watu wazima kwa vijana wadogo, tukipata ushirikiano mkubwa pia na walimu walioko hapa. Kwa kweli tunajisikia vizuri. Tunawakaribisha wengine pia kuendelea kupokea taaluma hizi ambazo zinatuandaa kuwa na ibada nzuri, na kwa wengine kuwa na ajira za kutosha katika maeneo yote ambayo watakwenda. Muziki ni hazina, muziki ni ajira, lakini muziki pia unatuweka karibu na Mungu. Kwa hiyo kuwepo hapa kunatufanya tupate maarifa mbalimbali ya kuimba vizuri. Mungu awabariki sana.